Tuju amesema sisi ni wajinga. Lakini mimi na neno sisi ni wajinga. Hatuwezi kuwa wajinga kiwango ya Tuju sisi. Kwa sababu Tuju ndio anafaa kujita mjinga na ajifanyie kesi. Ikifika kiwango wewe Tuju watchman anachukua bibi yako. Saa hizi ukiongea uko na deni ya 2 billion. Unajaribu kututusi left right and center. Hatu ndio ulipio deni. Mimi nataka nikwambie Tuju, kwanza jiheshimu, heshimu familia yako na uheshimu mwili yako. Hata kwa runinga inaonekana wewe ni mgonjwa. Wewe unafaa kukaa nyumbani, kukula matunda na kujitibu na ujue maisha ni fupi. Niliona watu wengi wakiongea kuhusu ati sijui nani apologize. Kama kuna mtu anafaa kuapologize kwa niaba yangu, kama kuna makosa nimefanya, ama kama kuna mtu anafaa kuapologize kwa niaba ya